Umekuwa ni mchezo wa paka na panya wanapokimbizana hapa na pale. Sawia na vile vile ni kusema ya kwamba mchezo huu umekuwa ni wavuta ni kuvute baina wanafunzi na walimu. Lakini hadi kwa sasa maswali mengi yanazidi kuulizana au inazidi kusalia katika vinywa vya watu wengi ya kwamba dunia inaelekea wapi, wakati wanafunzi wengi wakionekana kuwa na vitendo ambavyo kweli havifurahishi dunia. Hivi punde zaidi leo saa 9 wanafunzi hawa ambao wapo kwenye picha hii akiwemo Bravin Makori Nyamboga na Amon Ombonyo ambaye anatoka katika shule ya msingi Matangamano Primary waliweza kukamatwa na vilevile kufungwa wakiwa karibu kuchukuliwa katika kituo cha polisi ili kuripotiwa baada ya tukio moja walipoweza kupatikana na kisu, ambapo walikuwa wamepanga kuweza kupigana na walimu watatu wa shule hiyo ya msingi ya Matangamano. Lakini sasa tukio hilo linaendelea kufuatiliwa kwa undani zaidi, wakati habari zimeweza kufikishwa kwa OCS wa maeneo hayo. Kangwa na The Boy, Mkisi TV.